Tauni yetu najua watu wanalalamika ati maji imejaa huko, maji imefanya nini huko, sivyo? Baba hiyo kazi unafanya. Sasa nimesha upgrade. Nimesha upgrade Busia municipality, Busia town, sasa ni municipality. Baba! Na sasa tutakuwa tunapata zaidi ya milioni 110 kutoka kwa World Bank kila mwaka. Kwa hivyo mimi kama gavana yenu nitahakikisha kwamba pesa nitaweka kwa bajeti kusaidia. Kwa hivyo hivyo ndio tutaenda. Pili, hizi kadi za NHIF. Unajua mkivunjika ama mkiwa na accident kidogo unaenda huko hata una shilingi 100. Lakini ukiwa na hiyo kadi itakutibu na pia familia yako yote, sivyo? Kwa hivyo kwa sako zaidi, kama mnataka kufanya rambe kama watu wa Matayos, muite please kusaidia nini kwa hizo kazi za NHIF, sivyo?